mambo ya affordable housing hapa Pioneer. Umeangalia kwa Pioneer siku hizi vile nyumba zinakuja ni kama zinamea zinaenda mpaka kuropa ya 14. Kule Kidiwa size iko juu. Kila kitu imeenda juu, kila kitu lori inakuja juu. Kuna phase 2 ya Kidiwa inakuja 2300 units. Ile AMS 2020 inakuja. Kuna ingine nimelon juice hapa kupeana shamba ya Eldoret Railway City. Siku hizi umeenda railway mkaona kuna railway inaonekana. Wame fence off, kuna kitu natokea kule jini. Anytime from now, utauliza kwenu ni wapi ukipika Eldoret. Nje ilikuwa nandaga nyumbani ilikuwa wapi. Hapa nyuma ya, na Rusudu mewarekiwa sana. Hapa nyuma ya Rivertex, kuna kitu naitwa Special Economic Zone, EPZ. Na zinajengwa, juzi nikuja na waziri Mburia. Inajengwa, shares inakuja, factories inakuja, Eldoret inarudi kwa ile utukufu na ile utukufu ya Saidi. Tutaendelea kubarikiwa hapa. Kila mtu mwenye uko na akili, nunua nyumba sahihi. Hakuna nyumba 3 bedroom chini ya 5 million kwa hii kwa hii town hii ama katikati ya town. Hakuna. Hii ni baraka kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Rais.